tumeshaelezwa na mtendaji juu ya shukrani yetu ya dhati ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye azma yake, maono yake ya kubadilisha na kuboresha sekta ya mifugo nchini. Ametupa uwezo mkubwa wa kufikia azma hiyo. Na leo ni siku nzuri yenye ushahidi wa vitendo, namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka nia na azimio hili. Vifaa hivi ni vifaa kwa malengo ya kuweza kufanya uzalishaji wa malisho ya mifugo. Vifaa hivi ni kwa malengo ya kufufua shirika letu la narko. Na kama wizara, katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono na kuyatekeleza maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kipaumbele chetu cha kwanza katika mwaka huu wa fedha tunaoelekea ni malisho ya mifugo. Hivyo basi, kwa msingi huo, limekuwa ni jambo jema sana kwamba tumepata vifaa hivi vya kisasa kabisa vitakavyokwenda kuvuna majani katika mashamba yetu. Na hili shamba la narko hapa Kongwa, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, litakuwa ni eneo la mfano. Matarajio yetu ni kwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya mifugo. Tazalishwa nyasi hapa, nyasi ambazo zitatumika katika ng'ombe walioko kwenye shamba hili. Na ziada, ni matumaini yetu, kama ambavyo huwa tunasafirisha mahindi kutoka maeneo mbalimbali na kuwapelekea wahitaji, tunataka pia tuwe tunazalisha nyasi kutoka katika mashamba yetu na kuwapelekea wahitaji, iwe ni ndani ya taifa letu ama nje ya taifa letu. Kama iko biashara ambayo tumekusudia kuifanya kwa mapana na marefu, pamoja na biashara ya nyama ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungulia milango kwa kiasi kikubwa sana, hivi leo tumeshakwisha kufika tani 12,000 za export ya nyama kutoka tani 1,700. Ni kwa jitihada zake, ni kwa juhudi zake. Sasa tunataka tusafirishe na majani pia. Biashara ya majani ndani ya nchi inahitajika, lakini biashara ya majani nje ya mipaka yetu inahitajika.